kwa heshima kama Abraham. Amen. The Bible says kiti cha enzi kimezungukwa na wazee 24, hakuna kijana. Mtu akakaa na Abraham, miaka inaenda, akabarikiwa kama mbarikiwa. Ikiwa mtu anakaa hapa siku hizi tano, hata kama wewe si mshirika wangu, ubarikiwe kama wale waliopona. Ubarikiwe kwa fujo, ubarikiwe kuanzia technicians waliotuongezea vyombo, wote wanaotumika hapa na wanaohudhuria ibada hii. May God bless you. Kisha baadaye wakakosa mahali pa malisho. The men were rich. Only two men, they were rich, blessed by God. But one made a terrible mistake. His name was Lot. Wafanyikazi wake wakakosa na wafanyikazi wa Abrahamu. Akamwambia Abraham, I'm offended, sir. You offend me plus your staff. Why and how? Wakanye watu wako, wanasumbua watu wangu malishoni. Abraham akamwambia, ndugu yangu, we are relatives, we don't need to fight. The land is big. Choose. When you choose north, I choose south. When you go east, I go west. But let us live in peace. Sikia mtu wa Mungu, baraka zako ni zako. Mtu akisumbuana na wewe, muachane kwa amani. Nyota yako ni yako, hata ukienda Misri kama Yusufu. When God decided you become a prime minister, you will become a prime minister, whether it is in Rwanda or Congo or Kenya. Hallelujah. The Bible says, and Lot saw the plains of Jordan. Nimewahi enda Israeli once. Na nilitembea siku hizo zote. Nilitembea. Nashukuru Mungu mamangu alinibandikia jina kwamba mwiko, kwa sababu ya kutembea. Ama ni evangelist, aitembea. Nimewahi enda sehemu ya Jordan. The Bible says it was very clean. Sai ukienda, it is very dry. Hapo kuna kitu kadogo wanaita the Dead Sea. Kitu kadogo hivi, haina uhai wowote, chumvi, very dry. By then it was very green. Na Lutu akafuata huko na akakaa huko karibu na Sodoma na Gomora. The Bible says kwa macho yake alitafuta greener pastures. Akamwambia Abrahamu, bye bye old man. You say you are blessed, but you are barren. Your wife is barren. Kaa huko, bye bye. Lakini leo niko na ujumbe kwa ajili ya mtu wa Mungu. Hata ukiachwa na watu, chunga usije ukaachwa na Yesu. Ukiwa na Yesu Kristo uko salama, salama, salama. Wanaweza wakatoroka wote, ubaki na Yesu. It is safe. And Lot went his way. Abraham was left in the trailer. Na Lot akaenda akaishi mchini. Baada ya muda, matendo ya watu wa Sodoma ikamuingia yeye na watoto wake. Maandiko yanasema Lutu na binti zake walichumbiwa, lakini wachumba hawakutaka kuwaoa. Ameachana upakwa mafuta, ameenda kivyake, ameacha the cross. Wachumba hawakutaka kuwaoa. Two young beautiful virgin girls, no one to marry. Wametoroka madibao, wametoroka msalaba, wakaenda mjini, greener pastures. The greener the pasture, the desperate they were. Mungu akakaa na mke wake na mabinti zake, hakuna mtu wa kuwaoa.
look over Sodom and Gomorrah. Nimesikia malalamishi. I want to go and destroy it. And the Bible says, and Abraham interceded. Akasema Bwana ukienda, ukapata watu wa msini, utaangamiza mji mzima. Haiwezekani wa Holy God. Na Mungu akasema nikipata 50 sitawaangamiza. Na Ruto akasema na nikitoa 5 wale 45, Mungu akasema sitaangamiza. Na wakiwa 40 sitaangamiza. Na wakiwa 30 no, wakiwa 20 no, wakiwa 10 no, sitaangamiza. Abraham akasema I believe. Hata kama mtoto wa ndugu yangu aliacha Yesu Kristo akaenda kivyake, ninaamini huko alihubiria watu kama watano, akichanganya yeye na mke wake na mabinti zake wawili na watu sita, watakuwa 10 wasije wakaangamia. Lakini malaika walipofika wakakuta hakuna mtu, ni wao waine peke yao. And God said, I'm going to destroy this city. I want to show them my story about Lot, and then I come to you. Maandiko yanasema na Lutu akatolewa na mke wake, na mke wake akatamani sana Sodoma, akageuka akatazama, akageuka kuwa chumvi mpaka leo. Na mabinti zake wakaandamana na yeye, wakaenda wakaishi mahali panaitwa Soa. Wakaishi miaka hiyo yote, hakuna kuolewa. Cleaner pastures, no marriage, no life. Lutu walipoteza kila kitu, akabaki na mabinti zake wawili na ni mzee. Cleaner pastures. Usiwahi mwacha Yesu Kristo ukafuata pesa. Mfuate Yesu Kristo na pesa itakufuata itena. Usiacha ndoa yako ukafuata mwanaume aliye na pesa, kwa sababu mumeo hana pesa. Mama moja alikuja Muhindi akaniambia, Pastor, pray for me, na alikuja na mtoto wako na wazimu. Najua Yesu ni mzuri, watu watalinda na pesa zao na kila kitu, lakini wakikamatwa kavusa. Every knee shall bow and every tongue confess Jesus Christ is Lord. Wakaja kaniambia, Pastor, pray for my son. Kaniambia, what is the problem? Kaniambia, madness. Yule mtoto kaniambia, no, I'm a Muslim. Don't pray for me. I'm a Muslim. Nikaambia, Ashes, wait. I want to listen to the young boy. Kaniambia, Pastor, I'm a Muslim. Please don't pray for me. Nikaambia, I'm not going to pray for you. I want us to talk. What is your problem? Nikaketi na yeye tunaongea. It is on YouTube live. Nikaongea na yeye. Kaniambia, Pastor, I'm not mad. Mamangu ameacha babangu, anataka kuolewa na mwanaume mwingine kwa sababu ako na pesa. I'm not mad. My mother is the one who is mad. And that one shifted my attention towards the mother. Nikamwambia, Mama, come. Where is your husband? Nikamwambia, Pastor, my husband, you know, my husband is Nairobi. He works with the Interpol. The man has money, he's a millionaire. I told you to pray for me so that his money can come, you know. Nikamwambia, where is your husband? The father of this young boy. I can tell you, the father of this young boy is a very poor man. How can you stay with a poor man? Come here, Mama, look at me. You call him a poor man. This young boy is the seed of a poor man. Do this, return the seed to the father. Can I be a no? This is my son. Nikamuuliza, Mama, ulitoa wapi huyu mtoto? Sana yule kuama, wewe uko na mbegu ya kuzaa? Rudisha mali ya mwenyewe kwa mwenyewe. Mama yeyote aliyetoroka na mtoto wa mumewe hapa, rudisha mali ya mwenyewe kwa mwenyewe. Mtoto si wako. Mbegu inapandwa kwa ardhi, inaota mimea. Ni mbegu imetoka kwa mwenyewe.